huko. Wewe simchukue mic mtupe ifike huko. Mtupie mic. Ndio mambo yanachukua na huko kutoka. Na debambini. Saidia nayo, si mnajua Monday tunarudi shule. Tunajua kuna daraja. Tuwekewe daraja pale na hapa hivi. Kitu ya pili tunataka hata tukiwapea mattress leo mtapeleka wapi? Tunataka tutapie mahali hao watu wetu bwana gavana mahali watapata makazi hata kama ni siku 2 wakae hapo. Na sisi kitu kingine mimi nataka kusema wakati wa siasa ijaanza, unajua kuna wengine, mimi ndio mdosi wangu. Kila siku si mnaniona niko na yeye hapa kwa hapa. Na yeye leo nilimwambia lazima akuje. Kuna wale wengine wanasema sijui gavana, sijui kabila, sijui nini. Wewe kama utaki gavana akuwe gavana wa Nairobi, wewe enda Kiambu huko, tafuta gavana wako huko. Gavana wetu ni Sakaja. Tunamshukuru sana, ni mdogo wangu, ananishika mkono na tuko hapa tuwasaidie. Ile chakula tumekuja nayo, ile mattress tumekuja nayo ya wale watu wameadhirika kwanza, si ndio? Kwa hivyo kama hajaadhirika, kubali tu ule mtu ameadhirikiwa sana, tumpatie mattress. Gavana amesikia mambo ya daraja, hata tutampeleka hapo aone hiyo daraja hakuna. Watu wanazunguka hivi, si ndio? Kwa hivyo mimi sina mambo mengi, ni kusema tunakaribisha gavana wetu hapa viwandani. MP wetu Aladwa amefika hapa na sisi. Kwa hivyo tunasema aje? Simba wa Makadara, si ndio? Kwa hivyo mimi sina mengi. Wacha nipatie MP wetu pia yeye aseme 2-3, si ndio? Asante sana viwandani oye. Viwandani oye. Wangapi nakaribia Sakaja hapa? Hapo asante. Mimi nataka kushukuru Mungu sana kwa sababu yale yametendeka gavana, imekuwa ni disaster kubwa sana kwa ile mvua imepatikana, na hata hivyo tumesema ni shukrani kwa Mungu kwa sababu hatujapata vifo hapa viwandani. Lakini zaidi ya yote mtu yule anakufikiria wakati uko na shida, ndio rafiki. So rafiki yetu hapa viwandani ni Sakaja ambaye ni gavana wa Nairobi. Na hiyo mimi nataka kusema viwandani hapa ni watu wametulia gavana. Na viwandani ni watu wetu wako hapa. Na kabila zote ziko hapa. Hapa kuna mtu anajiita kabila fulani ama mtu wa jamii fulani, si kweli? Na mimi nataka kusema wale ambao wanakaribia kule kwa maji, nataka tupangane, tuone kwamba kila mtu amesoma kwa nafasi ile iko, ndio tusipate maafa zaidi. Na nataka kushukuru sana kwa njia kipekee Sakaja, leo umekuja viwandani na ukukuja kuomba kura, umekuja kuletea chakula. Na akufaa kwa dhiki
Hakufanya kwa dhiki. Kwa hivyo rafiki yetu ni nani? Rafiki yetu nani? Hata sisi tunasema wakati huu sisi tumesema tuache tofauti zetu za siasa. Gavana ni mmoja ambaye yeye alichaguliwa na akaapishwa, si ndio? Hapa simlichagua Runi, simlichagua Runi, mkanichagua. Runi ni kabila yangu, mimi ni kabila ya Runi. Kwa hivyo kuna ukabila, mtu ukabila ndio shago, si ndio? Ukabila, ukabila, ukabila. Ya mwisho nataka kusema asante kwa watu wa ndani kwa ile utulivu mmekuwa nayo. Sakaja, mimi naweza kuambia hapa governor, watu wa hapa si kama wale vijiji zingine. Hii kijiji hapa ni very unique. Watu wakikupenda wamekupenda, wakikuchukia wamekuchukia. Na mimi nina ushuhuda wao, kwa sababu ya hiyo heshima walinipa. Nilifeza mimi mwenyewe kuwajengea shule mpya ambayo inaitwa Star of Hope Primary School. Na mimi nakuomba kitu kimoja, tayari MCA amesema wamekuomba daraja, lakini kwa wale wako sasa hivi shule zimesukumwa mbele. Kuna shule mbili hapa, Star of Hope na St. Elizabeth. Wale wamadhiriwa wapewe nafasi waingie kwa shule wapate nafasi yao makao, sio? Ni sawa? Ya mwisho kuna shule yetu ya St. Elizabeth ambayo ukuta imeanguka jana, si ni kweli? So pia hiyo Sakaja, wakati tunajenga kule daraja, kumbuka ukuta yetu pia shule imeanguka na shule zinafunguliwa next week. Hapa usiwe na wasiwasi, nikiwa hapa na Runi, wewe ingie na time kwa nyumbani, kura utapata na ni 5 te. Wangapi watasupport Sakaja hapa? Bas, si ameona? Si ameona? Si ni mchana sahi? Hebu tuone wangapi watampatia tena. Bas, mambo ni ya Sakaja. Sasa yeye afanye hawache nini wasiwasi, si ndio? Sakaja anachaguliwa hata independent candidate tutampatia. Kwa sasa wacha nichukue nafasi yangu ya kipekee pia kumjulisha ACC wetu wako hapa. Hebu wacha ACC yako hapo, awepo kwa ACC na chief wako hapo. Haya, nataka tuweke ile wave ya kukaribisha governor. Wave, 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 wave. Asante. Haya, asante sana. Bionania. God is good and all the time. Tusalimiane kwa hewa jameni, kwa mkono. Asanteni sana. Jambo la kwanza ni kusema poleni. Najua tumekuwa na changamoto kubwa sana. Jana nimesikia kilio the whole night. Watu wamelala kwa roof, vijana wameokoa watu. Poleni sana mazee, poleni, poleni. Niko na nyinyi, mnajua mimi nawapenda. Mimi na Walombo Tov, na Walombo Tov, mmesikia? Nawapenda sana. Na huyo MCA wetu na MP ni watu wa nguvu sana. Wamekuwa wananiambia ile kitu inaendelea, tumeongea nao, nikasema lazima, hata kama tulikuwa na function leo ile ya Labor Day, nikaitwa twende sijui luncheon sijui nini, nikasema hapana, tukimaliza wacha nitoe masuti na manini nije kwa watu wangu, kwa sababu nawapenda. Na pia nikasema nipange chakula, nipange mattress, nipange blanketi, niwaletee ili wale wamadhirika pia leo at least ipoe kidogo tukiongeza na mpate mahali pa kulala. Unajua Nairobi tumekuwa na shida, tuko na watu kama 60,000, familia 12,000 displaced. Juzi nimekuwa hapa tu kwa Njenga, kwa Ruben, kuangalia hii daraja yetu. Baada hiyo nikaenda Kawangware kule wanaita Gatina. Nikakuja Madhari, Utalii, Mabatini, nikaenda Ruaraka, nikatoka nikaenda Kasarani, nimekuwa Mwiki, nimeenda pale chini Budalangi, nikaenda Infinity,
Juzi nimekuwa Mathare North, kisha nikaenda Kibra, Sarang'ombe, alafu Sarang'ombe na Lindi. Na hata nikienda Sarang'ombe na Lindi nilikuwa na mbunge wetu ambaye nampenda, big brother wangu anaitwa Ladwa. Nikatoka hapo jana usiku nimekuwa Kiambiu. Wananchi wameumia sana. Lakini nikasema hata kama tuko na mafuriko, si ni watu wa kujipanga. Si ndio hiyo? Nikikuletea mattress na blanketi na ndoo na unga ya ngano, ya chapo, ya ugali, nikuletee mchele, bado mchele, alafu sukari, alafu pia nipange upate chapa, utakosa mahali ya kwenda. Utakosa mahali ya kwenda. Buonani wewe. Buonani wewe. Mtu wa Nairobi ni mtu wa kukua IDP. Ukiona hizo vitu zote na mfuko iko sawa, si utajipanga? Si utapata keja? So mimi nimeambia wale wa serikali ya kitaifa walikuwa wanapanga ati sijui tutengeneze mahali, ati tutengeneze tunyumba twa mabati watu waende. Hapana. Mnataka kwenda sijui kwa kambi? Nyinyi ni wakimbizi. Sisi ni mahasla tu, watu wa mtaa. Mkipata ile confirmed kwa simu, confirmed, siko sawa ama ni aje tuji? Sio hiyo. So tumechukua orodha ya wale ambao waliathirika, tunajuana, si ndio hiyo? Tuko na ACCs wetu, tuko na sub county admin wangu ako hapa, ako wapi? Florence Ambia. Na pia tuko na chief. Tafadhali mwakishe list ya ukora. Mavijana wale wameathirika, si mnawajua? Mutulie kama huko kwa hiyo list. Sababu wa Nairobi amekuja leo, kila mahali viondani leo jioni, kitunguu lazima kitunguu. So maintain, usijingize kwa list ambayo ya huko, si ndio hiyo? Kama hujadhirika useme umeadhirika, ni laana, utapata mkasa huko mbele. Watu wale wameadhirika washughulikiwe. Ya pili, my community health promoters, my CHP wangu, si mnajua na Walombo tu na wapenda. Mimi niliingia kwa gavana, walikuwa wapati hata shilingi, nikasema waanze kusikiza, wanavuruta simu inatingika, si kweli? Niliwapatia 3500 kila mwezi, rais ameongezea 2500. Siku hizi amshikiki mtaani, inawaka maiwaka, sina waka. So tafadhali nawaomba mtusaidie na watu wetu pali ya kuwatengenezea, kama ni kuwapikia na nini, please, that is part of your work. Msichoke nao, sawa sawa. Jana nilihakikisha imefinywa, kama leo ni public holiday, kama ikiingia jana kesho ting confirmed. Nini wote. Ya mwisho, dishi na county pia inakuja. Watu hiyo wa dishi inakuja. Tumejenga majikoni. Sasa Nairobi mzima niko na jikoni 10 ambayo nimeunda. 10 kitchens. Ya Makadara tumeunda hapo BD Primary. Kayole iko, Umoja iko, Westlands iko. So mimi nataka watu wa viwandani pia wapate dishi. Si ndio hiyo? Si mwache nipange mikakati yangu wapate chakula. Sasa hizi Nairobi mzima watoto 184,000 wanapata food every day. Itaongezeka ifike 300,000. Watoto wenu pia nawapenda, lakini kila kitu kwa mpangilio. Watu wangu wa Nairobi, leo umesikia Rais leo alisema siasa ya ukabila tumekataa Nairobi. Hapa hii kuna mvua ambayo imegonga Waluya ambayo si ya Wakikuyu. Kuna mafuriko ya Wakamba. Kuna njaa ya Mjaluo.
Ile uchungu unasikia kama mama Njeri, si sawa na mama Nafula? Sasa ile mtoto wako amepata shida. We remain one people. Tusikubali kugawanyika kwa misingi ya kikabila. Hakuna mtu aliandika ati application ati mimi nataka kuzaliwa Mjaluo ama kuzaliwa Mluya. Nairobi kabila ni mbili, maskini na tajiri. Hakuna kabila ingine. Sawa sawa? Mtabaki pamoja. Mtazidi kupendana. So leo kwa mtaratara ile tumepanga, hizo lori ni zenu. Zote ziko na chakula, ziko na mattress, ziko na blanketi na ndazidi kuongeza. Hiyo ni ile nimepata ya dharura tu usiku na asubuhi, vile Mheshimiwa Ladu na Runi wameniambia, nikasema lazima nije. Sawa sawa? Mimi nataka tufanye hivi. Watu wangu, tufunge macho tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru kwa mvua. Tunakushukuru kwa maisha. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Watu wetu wanaumia. Kuna wale ambao mafuriko imewaathiri vibaya sana. Lord, we pray that utaprovide kwa watu wetu, utawapatia safety, utawapatia matumaini. Watoto wetu wanahitaji vitabu, wanahitaji nguo, wanahitaji uniform. Utusaidie sisi kama viongozi wako. Utuweke pamoja kwa umoja na upendo kama watu wa Nairobi ambao sisi wote ni kabila moja. Kabila inaitwa Nairobi. Utubariki, provide for us, na tunaomba pia mambo ya mvua ipungue kidogo tu. Wacha inyeshe kule mashambani, kule ambao wanapanda mahindi, kule ambao wanapanda mchele. Nairobi is a concrete city. Wacha ipungue hapa Nairobi. I pray a blessing on every life here. Wale ambao familia yao kuna mtu mgonjwa, ulete uponyaji. Ambapo kuna mahitaji ya pesa, uwapatie from your riches in glory. May God bless, may you bless all our people. In Jesus' name we pray. Amen, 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 amen. Tunawapenda. Sasa sikizeni. Daraja. Wacheni niwaambie. Tulieni. Ile daraja kuna daraja ambazo zilibebwa na maji. Si kweli? Vijana nilimwambia vile tutapanga. Vijana hizo daraja nimeita contractors. Tumefanya emergency procurement sisi pamoja na watu wa kura. Kuanzia kesho kazi inaanza ya kuunda hizo madaraja. Sawa sawa? Ili kwa siku 4-5 tuwe na daraja mzuri, daraja stable, watoto waweze kupita, akina mama waende bila wasiwasi, watoto waende shule, tuende kwa biashara zetu. Sawa sawa? Ile naomba tu ni utulivu. Ya mwisho kabisa, kama unajua kwako iko kwa njia ya maji kabisa. Mimi juzi nimekuwa na mkutano na senator na MPs, na mkutano MPs wa Nairobi na MCA's leadership ya assembly. Kisha nimekaa na rais, tumekubaliana jameni, kama tuko hapo katikati ya maji tusirudi hapo. Maisha ni muhimu. Mimi nimeambia rais, tafadhali tupange njia, tupatie watu chapa wajipange, lakini hapo hatutakubali. Zitakuwa marked. Tumekubaliana kama viongozi wenu wa Nairobi. Hata kama it is unpopular, we are doing the right thing. Tutaprotect njia ambayo ni ya maji, na mimi nitawatengenezea walkway na cycle path na hata maduka on that line, ili watu wasiingie pale kunafaa kuwa na maji. Kuna watu aina wawili kwa hii mji. Kuna structure owner na kuna mpangaji. Wale wameathirika ni wale wamejenga ama ni tenants? Si ni tenants? Wale ambao watapata msaada ni tenants. Wale walijenga hapo wamefaidika miaka mingi. Wacha na watafutie mahali pengine waende, lakini sio kurudi kwa maji. Nature does not forgive. Maji inajua njia yake. Maji kirudi inajua njia yake. Mtu kupoteza rent na mwingine kupoteza maisha, gani ndio mbaya? Si ni maisha? So tafadhali hapo tukubaliane. Sawa sawa? Mungu awabariki, na wapenda sana na ndazidi kurudi. Najua kuna vijana wetu wengine walipata kazi. Kuna wale wamepata agrinami kidogo, kuna wale wamepata za hizi kidogo. Muwe na utulivu. Kama hujapata na mwenzako amepata, mpigie makofi, siku yako itakuja. Siku yako itakuwa. Kuna miradi tunawaletea mavijana. Sawa sawa? Asanteni sana. Mungu awabariki.
Kesho tuko na wageni, baba anakuja mzee, mtamkaribisha. Na akikuja msimuja tu ati baba, mwite AU chairperson. Sawa. Pia rais wetu nataka nipange rais wetu Ruto pia akuje. Si ndio hiyo? Akija mnasema His Excellency the President. Pia kina Kalonzo wanakuja waje. Nairobi ni ya kila mtu. Sawa. Msiweko hii ati chama. Si nyinyi ndio mlichagua MCA ni chama gani? MP ni chama gani? Senator ni chama gani? Governor ni chama gani? Si nyinyi wote ni wangu? Kuna basa ninapeananga UDA na naacha UDM. Kuna kazi ninapeana chama moja na naacha chama kingine. Hata George anapenda watu wote. Ongwera Aladwa. Hata Runi anapenda watu wote. So Mungu awabariki sana, asanteni.